Maboresho ya huduma za afya ya msingi zimebisha hodi mpaka kwenye halmashauri ya wilaya ya Nzega, ambapo wananchi wa Itobo wameboreshewa kituo cha afya kwa kuletewa fedha kwa ajili ya ujenzi wa maabara ya jengo la mama na mtoto. Katika kituo chetu tumefanikiwa kupata miradi ya ujenzi wa majengo mapya kwa awamu mbili. Tulipata mradi wa maabara na jengo la mama na mtoto, ambapo miradi yote imeshakamilika kwa 100% na matumizi yake yanaendelea. Na pia wamepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Magengati. Mganga mfawidhi wa kituo cha afya Itobo anataja faida za uboreshaji wa kituo hicho. Lakini pia tumepokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya kituo cha afya Magengati. Uboreshaji wa kituo hiki utapunguza changamoto ya umbali kwa wananchi wanaozunguka eneo hili, sababu mwanzoni ilikuwa wanatumia muda mwingi na rasimari nyingi kuweza kufata huduma ambazo kwa wakati huu zitapatikana hapa karibu katika kituo chetu hiki. Kwa maana kwamba ameweka alama ambayo haitasaulika kwa wananchi wa mashauri ya wilaya Nzega, sababu sasa hivi tuna jengo la mama na mtoto zuri kabisa lenye uwezo wa kubeba wagonjwa paka 24 kwa wakati mmoja. Lakini pia tuna maabara ya kisasa kabisa ambayo inaweza kuhudumia watu wengi kwa wakati mmoja na kupata majibu yao kwa muda mfupi sana. Na wananchi wa kata ya Nata nao wamenufaika na ujenzi wa kituo cha afya. Huyu hapa mwenyekiti wa kamati ya ujenzi wa kituo cha afya Nata. Kwa miaka kama 50 wananchi hapa walikuwa wanatumia zahanati kupata matibabu. Kwa wananchi wa hapa peke yake wamefurahishwa sana na ujenzi huu. Wakina mama nao sasa wana uhakika wa kujifungua salama kutokana na maboresho ya huduma. Kwa kweli huduma ni nzuri, madaktari wako safi, wako wengi kwa huduma ya sasa, wanazalisha vizuri, tunashukuru Mungu. Kutokana na juhudi za serikali, sisi wananata tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kusamini afya za Watanzania kutuletea kituo cha afya. Kutoka kata ya Ziba, halmashauri ya wilaya ya Igunga, wananchi wake wanamshukuru Rais Samia kwa kuwaona na kuwapelekea kituo cha afya. Sisi kama wananchi, kwanza kabisa tunapenda tumshukuru sana mama yetu, Mama Samia Suluhu Hasani. Ametuletea kituo cha afya, ina maana ni kwa ajili ya afya za Watanzania, ili waendelee kuwa na afya bora na waimarike. Na changamoto ambao walikuwa napata wananchi haitajitokeza tena. Tulikuwa tunalazimika wakati mwingine kina mama wajawazito labda kumpeleka Nkinga au Nzega. Kwa hiyo mimi shukrani zangu za dhati kabisa kabisa, napenda sana kumshukuru mama yetu, ametujali sisi wananchi wake. Tunamshukuru sana rais wetu. Hakika Rais Samia amethamini afya za Watanzania. Kazi iendelee.